hata supu janyo dada. Paka mda unalala. Dada. Dada, amka unywe supu. Dada. Supu yako inapoa. We dada. Dada. We dada wewe. Hey, amka unywe supu. Mbona sikuelewi? Hamna kawaida. Ah, kwa sababu ukisema kawaida wakati ninakuona kabisa hauko sawa mume wangu. Ha? Unaumwa? Jamani sasa hebu naomba uniambie. Yaani nikwambie kitu kimoja. Dunia sio mbaya. Ile sisi walimwengu sisi. Sisi binadamu. Ah, sisi tuna roho mbaya sana. Narumbaza. Yaani nakwambia hivyo leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Na ndio maana nakwambia kwamba sisi binadamu sisi. Ah, sisi tuna roho mbaya sana. Lakini bado hujaniweka sawa. Sawa. Wewe ndio unasema dunia ndio mbaya. Lakini bado hujanielewa, hujaniambia nini una tatizo gani? Sasa unaponiambia dunia sio mbaya ni kweli. Ila nitaelewa nini? Pita jamani, eh? Pita. Hebu niambie nini jamani? Nakamboja kama hivyo, chita ya kijani hivi, na pensi. Kwenye ulosa umeandika kwenye daftari? Ya, umeandika ndi. Basi tuende fisi. Salama ba ya. Salama, naomba nipatie soda. Soda inabenzi. Nipatie yote tu nyeusi ya bariki. Shingapi? 500. Ha! Kitambulisho changu. Thank you.
kituo cha polisi. Sasa hapa mimi hoteli kwangu kuna matatizo hapa. Eh, Sunrise ya hotel. Eh, naomba mfike sasa hivi. Eh. Eh, kuna matatizo makubwa sana, naomba mfike sasa hivi. Eh. Eh. Naomba mfike sasa hivi. Chama sasa tulikie ofisini. Okay. Eh, mheshimiwa afande. Ndio. Naomba tuje kuongea kwa sababu hapa kidogo kuna kitulivu. Sasa. Tunafanya mazungumzo vizuri. Okay. Huyo anaitwa Saida. Ndio. Ni mfanya kazi wa hapa. Sasa. Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza kupata taarifa na kutuletea sisi. Sawa. Sasa manager, nashukuru sana. Kwanza naomba nibaki na Saida alafu nifanye mahojiano naye kidogo. Baada hapo nitatoka nitapita. Wewe naomba upite pale. Saida, mimi niko ofisini. Sawa. Saida. Okay. Saida? Ndiyo. Niliambiwa kwamba wageni walikuwa wawili. Sasa unaweza kuniambia huyu mmoja yupo wapi mpaka sasa? Mimi sifahamu. Ila nilipeleka supu. Nilipeleka supu nilikuta wote wawili mwe ndani. Na yule mwanaume ndiye alipokea ile supu. Nikarudi kupeleka bili. Nikaona kama yule mwanaume ananyata. Mara akanyona mimi kwa mbele akaka ameshtuka. Mimi nikashindwa kujaje chochote. Nikamonesha ile bili yake akanilipa. Kisha akanyagiza soda. Sasa wewe ulijuaje kama yule mwanamke mle ndani amekufa? Nilivarudi na soda. Nikafika paka pale kwenye chumba chao. Nikaa nagonga mlango. Kia nikigonga mlango, nikaona sijibiwi. Kama nikaa napush hivi kusukuma hivi. Nikaona mkumbe mlango ulikuwa wazi. Nikaingia paka ndani. Nikamkuta dada kalala. Nikaa namuamsha sasa. Maana nikaona supu haijanyoya kabisa iko pale pale mezani. Nikaa namuamsha dada amka, supu inapoa. Amki. Nikabidi nianze kumtingisha. Dada amka. Amka kwenye supu yako. Anijibu. Kumgeuza hivi kidogo ni kama alikuwa amelalia hivi. Nika nilipindua hivi kidogo. Nikapata povu mdomoni. Ikabidi mimi niondoke zangu. Sasa. Wakati wote hivyo vitu unafanya. Yule mwanaume alikuwa wapi? Mimi sikumuona tena. Ila kitambulisho chake nilikiokota. Nchi hapa. Asante sana Saida. Kama tukuhitaji tawasiliana. Mr. Charles. Yes, afande. Unamfahamu huyu? Unamfahamu. Anaitwa nani? Anaitwa Isa. Anakaa wapi huyu? Anakaa maeneo Tegeta huko. Na ulimjua jijua aje huyu? Nimeweka kuleta taarifa kwa mna chika mke wangu.
Na mkeo yuko wapi mpaka sasa, Mr. Charles? Mke wangu anauguliwa mama yake huko Songea. Mr. Charles. Yes, sir. Nasikitika kukuambia kwamba mkeo ameuawa. What? How? When? Naona kemi tu. Takemi tu. Haiwezekani. Haiwezekani fundi. Tumekuja hapa tunamuulizia Isa. Sijui tumemkuta. Kafanya bara gani tena huyu mtoto? Okay. Labda unaweza kutuelekeza kwamba hapa nyumbani anakuwa anashinda shinda sana au kama kuna vijiwe hapa pembeni ambapo anapenda sana kukaa. Basi naomba utuelekeze kwa sababu tuna shida naye sana. Mshindaji wa Isa hapa nyumbani sio mkubwa kama vile mnavyodhani nyinyi. Afu hata hivyo vijiwe vyake sivijui na sivitambui na sielewa nashinda kijiwe gani baba zangu. Sijui nitawasaidia vipi. Mama, ondoa wasiwasi. Tuna shida na mwanao. Tafadhali. Naomba tuonyeshe mwanao yuko wapi. Sasa mimi nitamficha. Nitamficha. Siwezi nikamficha. Bwana stay. Mambo vipi huko ndani? Yaani kuna kakaangu huko ndani ni so. Sasa hizi kuna maaskari wako na maza pale. Watu wengine wanakuja wanajifanya ni wageni kumbe ni wapelelezi. Na hapa mtaani kote shenye Isa ndege tunduni kaua, Isa ndege tunduni kaua. Kwa shaji wanataka kunipeleka Segereni? Yaani ukionekana kakaangu na Segerea na kuomba usionekane eneo hili. Mimi chochote kitakachoendelea mimi nitakufahamisha. Hapo nakwambia kuna maaskari ndio. Sawa kakaangu. Kwa ngoja niibuke kitao. Haya, kwa nitakufahamisha chochote kakaangu. Haya, naomba usionekane kakaangu. Sasa. Mshtuba ni sio kakaangu. Mama asante sana. Kama tukiwa tuna shida tutarudi tena. Karibu. Asante. Samahani kwa usumbufu. Huyo mtoto angekuwa mbuzi. Chinja. Nikampika nikamnywa supu. Kesi kila siku. Na nini tena hapa? Kila siku kesi humu ndani. Kila siku wasipogonga dirisha watagonga mageti. Eh? Nimwambie nini? Hivi ni mbora reke kan. Nimwambie nini Isa kila siku? Atanitia pressure, ataniua. Ah. Nataka Isa akamatwe kabla polisi hawajamtia mkono. Nataka Isa kamatwe kabla tukamatwa na polisi. Hukumu yake nayo mimi. Mmenielewa? Ndio mkuu. Naomba ifanyike haraka iwezekanavyo. Ndio. Tumeelewana? Ndio mkuu. Basi fanyeni hivyo. Fanyeni hivyo. Hivi vitendea kazi vyako. Ndio, vitendea kazi vyako. Ulivyoacha wapi? Ulivyoacha kule nyuma hoteli. Na kwa nini ulivyoacha wakati hiyo ndio ofisi yako? Sawa tu kwa bahati mbaya. Yako ni bahati mbaya. Na siku ya tukio sijakuona pale. Ulikuwa wapi?
siku ya tukio ni nilijisikia tu nilijisikia vibaya. Nilikuwa najisikia vibaya kama kwenda nyumbani. Wewe ni mara yako ya kwanza kushuhudia mtu akiuawa? Na kuuliza, wewe ni mara yako ya kwanza kushuhudia kwa macho yako mtu akiuawa? Yeah. Ndio. Ah. Hapana. Hapana, sijai kushuhudia mtu akiuawa mpaka hivi sasa. Sijai kushuhudia mtu akiuawa. Halo. Halo. Ndio. Sijawahi kushuhudia tukio kama hiyo. Mpaka sasa hivi. Na Mungu ndio shahidi. Okay. Hapo kwa sana. Tambua mchango wenu. Na nini pia bila shaka mtambua mchango wangu. Sasa. Ila sasa kwa kipindi hiki ndio tunataka tuwe makini zaidi. Tu nini? Makini zaidi. Okay. Tegemeni mambo makubwa zaidi. Hakuna shida mkuu. Clean. Shikamoo. Salama mzee wangu. Niko nakupigia simu upatikane mzee wangu. Umerudi? Basi nitakutafuta mzee wangu. Hivi mwanangu. Fresh. Unaona mzigo mrefu sana. Jamaa kajipanga. Ah, yeye anatakiwa. Yeye anatakiwa. Jamaa kajipanga. Sawa sawa. Sema huyu jamaa si akatuzingua ujue. Ah, sio rahisi. Kia tuzingua tunamzingua. Kwa hiyo sikubali hivi rafiki yangu. Ah. Mzee tu mwanangu, wewe ukatuzingua. Hayo sikuwa kiza watu, Unajua wewe ni best yangu wa karibu sana.
Afu, isitoshe ni mtu wa karibu zaidi ya wafanyakazi wengine wote hapa katika hoteli yetu. Na pia naweza kusema kwamba tumejuana kipindi kirefu sana tangu. Hii hoteli yetu inatengenezwa, yani ndio inafunguliwa. Nafikiri unajua hiyo. Ni kweli picha nasema yote. Ndio maana Keni kuangalia. Yaani nimekuona ni hauko sawa. Sio kitu gani kinachokusumbua ndugu yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Saida. Ni askari. Sikumwambia chochote. Lakini kwa kuwa kama nilivyokuambia awali kwamba wewe ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Nitakwambia. Saida. Aliyeua. Aliyeua. Kigundulika mimi ndo nimekuleta humu itakuwa balaa kwangu. Eh, alikuona anaitwa Peter, ni kijana alikuona anaitwa Peter. Ya okay okay. Okay. Sasa kaka. Eh. Si tunatoka, nataka nimpeleke huyu beach maana kalilia kama nene. Anko, si tunakuacha ukae peke yako. Anko. Lakini anko usiofu tena kurekodia magari, nyumba, maua na midoli afu naanza kuonyesha kwenye kamera. Haya anko. Lakini na mimi anko siku ukisikia nimeenda kuangalia sinema. Ehe. Wala usinifuate. Mimi ninachofanya nitakuletea tu CD. Uangalia. Anko nataka twende wote kwenye sinema. Hapa leo si utakwenda na mimi beach. Anko nataka twende wote. Ah, sasa wewe mbona mimi unaniacha sasa? Bwana bye. Hello. Hello, afande. Peter hapa naongea. Eh. Afande, labda nikwambie kitu kimoja. Ehe. Mimi namjua mtu aliyeua. Ndio. Naomba nije niongee ukweli wangu. Ndio. Ila ninachoomba, naomba unilinde. Isije ikajulikana kwamba mimi ndio niloongea kwamba nilotoa siri hiyo. Nitashukuru. Asante. Sasa tunaweza tukakutana wapi? Ya, napajua. Asante. Aya.
mama, mimi naenda kupiga picha. Haya, lakini usiende mbali eh? Yeah. Alafu usiingie kwenye maji.
Namba nione ulichorekodi. Are you okay? Are you sure? Mbona uko hivyo? Umelizika? Twende nyumbani. Umelizika? Okay, sasa. Okay, sisi tunaweza kushukuru. Haina tatizo. Sasa.